E kabisa mazee jo shukuli imeanza ni segment ya mboka ni mboka. Yeah. E tunamojista kwa mazee. Neje kaya kondakas mtu wangu. Abanje na mbogi ya timnyo sode. Mzai? Yes. Yes. E. Karibu kwa Kameme. Thank you muno. Eni. Oh yes. Yes. Mwega fiu. Eh. Yeah. Matidi yate ya. Nijewa hako tidare ni gali ya muno. Toro ni ukadoka. Oh. Nidwa kinya. Nina tida korea didaga. Oh yes. O tidaga kwa mzai. E didaga regele to diago atanero guwa. Ntoge dio guo korora muruaru. Ntoge dio guo kororaga. E kororaga. E. Kororaga megoda de kayu. E. Kahua. Naru muza iri. Tatete tona mutumia wakure. Doke bonga nigo ikie mweno osio. Ehe, uno tono ira gatira. E. Ate pe. Doke yota na. Ehe. Neke. Nino wa Nderitu wakwa ngihura muno. E. E haro ha. Karo Nyeri. We, ti wa Nyeri. E. Weno akuria Murang'a. Oh. Asio ri. Kuma hau guthi kuma keno ucoko guhani. Hau gatagati. Makutano hau. He. He. Barere gutide ku. He. He. Wonwa. Eh mazeli ndo kazi kazi kidogo aje kayo. Sakote ge tu mume nyakora umete. Na safari yake mazeli anzalini jo. Eto mwitirie goima inya. Goime mone girira tu. Vege hakure na itari hakure. Buri siya mirogo. Johi ya uke. Itagi ya mai. Itagi ya mai. Na. Na nye. Ndaya kisakuri kwa demu waria. Na he hado. Tutara nyitana. Continue. Tira nyitana hado haha. Mokuga. Tulehe vege hakure. Na itari hakure. Chae. Kuga vege mwe. Hakure ne girida da tonere itari hakure. Ne giridano. Kwa ni ndirona tuoka na sitare hakure tusi hakurileku huku ndigere mukuri ngathe nge ngudi nie monake ye yeah? Kirakuwa noto noe kwakwa eh ne kwako ndware eh mutha Stupid. Where are you going? Yeah, I'm going to go to the house. Where are you going? I'm going to go to the house. How Mzai, maguta na ore flori wa batire, ora maguta haria. Mebe sa sigana, na we haha ora igati kuwa sirikidate. Ehe, we diro na kawe wako. Ne wako wa kweli. Kamuthe okima wa kuwa koriga ne iro, korea diyaga. Na liyogo, stupid. Stupid, you are stupid. Na godi mago. Chae! Odiye, toto to mzai to etu anagiate. Kawe okima wa kuwa koriga ne iro, korea go diyaga. Tia da go food. Ora me libe wa tuwari diya. Na uwa diya di vitare. Oke, gati apa orang do beli besa? Dia do kagul orang dunia dia orang kolam aja we. Betul betul. Kita ada mukoro. Kita ada kuka. Dia tanya apa tuh? Atau mana aja orang ada tak kuka? No, oi. Yesus. Guy, muatani Jehovah. Guy, guy. Orang kau siapa Jehovah? Nida orang itu siapa cuci ode? Ia siapa tuai Kenya dia. Ina madalu na nokori ati ya koma si akoina inia ge ko gathe gaka muthe stupid you are stupid stupid ko huroka kwe muthenya wa gatano motigaire hiti nya sogo nya le na ritho sogo nya tiritho sogo guso guso goirana nya sogo nya sogo rainire nya sogo rain Yes, so go irana, I saw go irana. Yeah. Eta wakisu mzae part of ile kazi na fataka pale hivyo online. Yeah. Mazee unei online content creator. Anatuchekesha sana. Kabisa mazee. So tukianza. Mzee. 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 Introduction hali. Okay, dia do. Umere wetago wate ya. Edi kwa mage komenyeru officially. No. Juga jitago Ithe wa Nderitu. Kana Ithe wa Nderitu man. Todu kamwana kakwa nega kuhi. Nderitu man. Oh yes. Kabisa mazee. Yes. Nero mzae yuri. Usiari wone kumu mzae ya siari ilu. Ithe wa Nderitu. Ithe wa Nderitu asiariwa kuru wituo Nyadarwa. Ya. Kabisa. Aisoka kirere ruo kaunti ini ya Kiabu. Mbukia. Yes. Uh-huh. Ado hawa wituo Juja Nyashafa.
Jujamika nyashava. Yes. Uh-huh. Kuria kwa mahiga. Kabisa. Oh yes. Mm-hmm. Aikura kenda wone gainado. Mm-hmm. Mm-hmm. Kabisa. Mm-hmm. Na ugori ya jemandri. Yes. Sasa hii interest ya kuingilia sasa ku create content. Mm-hmm. Ya kuingilia remu ujeshi. Na komete ya uwa. Ligo keodo kia jira. Wewe. Wewe. Mpira gira ene uwa. Kwari mwaka wa 2018. Kabisa. Kido me uwa. Yabelia kuhura ngogo tonyamu. Kabisa. Geuma inje o uwa. Okahora. Ginyahale to kinyiri. Kabisa mazee. Oh yes. Alo sasa venye vibe yako hiko. Watu anayrelate sana ni yodo. Kuri asheri makoro kwa bahando uwa. Karakter asheri. Akukosani mtu. Ata kama si baba yako. Mudo wa kanitha kana mudo uwe. So wewe karakter yako ulitoa wapi? Karakter yangu. Ino juge. Mr. Kimani. Mr. Kimani wako. He's my grandfather. Oh, your grandpa? Yes. Yoronewe wahire gata iga kajekiri. Ala. Oh, yes. Oh, yes. Kabisa. Yes. Uh-huh. Then, it can happen, my dad. Uh-huh. And noa, ni mudhuri wakanitha. Ah. So, ne gionaga. Ni mudhu ambitara tarayaja. No, ne. Noa PCMF. Asa tu wako uwe. Noa ni akiri ganga go. Noa hali ya elja. Yes. Kabisa. Yes. Nesa ni kulize Jane. Waka ni create content yaku na story laini yaku. Siru utaka stories yaku. Story njige juga ga content creation ya takori nyamu huji yaku. Kabisa. Limu ni ukoma go uka yuwa kaudu wakura. Wewe. Wewe. Amka. Wewe. Mkoma na andika. Andika hii. Andika hiyo. Aha. Wale ukira wa andika uka yuwa. Neuradheka we. Aha. Uka menyana uzeki yandu. Kabisa. Oh yes. Uwa kinyeria hau. Wa andika. No gado mera mudu ngi akaiwa ye ukaigirana yes kwa hivyo huwa kuna team kuna wale wase wanaweza kuchongea ama mistari ama ora shughuli one man okay shughuli di hora de one man ya ikona ga team kabisa ya bila team ya do tatada to huo now head director itago director Brian Brayo yes kuna msichana mrembo pale anaitwa Ana Mugai kidosho yes heo geita go ruse heo geita go test day heo na kwa nduthi muona haria so wasenke itago jonte fresh yes kabisa mazee na ni hari na team ile to abetie nayo something ya no ni mabire gukikorwo ni tugukeheranira ugu tago jire media ken gray na mwili tweta go dori gatonya kabisa oh yes asona mabire na zako hari so ke okay, ya timu yegeru ya mbwegze gisoka gehera kuria dali so hi content yako ukiandika okay, tru adomo naruta nao ri mwili twana wapi ilikamaza sasa this is the team you're working with okay Gai ni mofangi wa maudu, na tole mokiwede mudhuri wa kanitha. Na ginyage hoka Jehova. Tole wanyo bila nono yoka gira. Wokuwa na oromo negui. Kana fuda. Kana wetu wane doma. Kana wetu wane doma. Na Jehova nyo kugitagira na ako. Akerekeli ya maguru madu. Kabisa maze. Aru Jehova nyo kirehete ya duwasio. Bijuga na ijedete onomo. Nikuirehemerehete. Ubo tu one by one. Jeli inaweza. Ya. Na pia kuna kuangana ile vibe unaona kama utu videos ugeka Facebook, TikTok kila mahali unaweka tu tukora watu so long ugo tukora tu very interesting lakini what's the workload uko behind the scenes tarumu ge shoot ka video kama how long does it take have video direkire muthenya waiyo video ya huthirire 8 hours wow kumeka rada komeruga video ya dakika inya ya 4 minutes yeah. Madha manana yeah Eho ya muhori wa bisa gwe. Kabisa. So kuruta wira ucio tutirutaga uguo na ithako ithie tutithakaga na wira. No nginya turehe kindu kiega kindu kirakenia. Oh yes. Kabisa maze. Na sa historia online content creation ni wetaje mani de. Nimeigore kugeraga challenges za kukuwa wewe ni content creator ni kama gani babae. Challenge number 1. Challenge number 1. Nayo ndikiagaga. Ni kuigua kongekua ngoro no karirikana uragekua thigiku kabisa maze oh yes no ginya okigwe ni gotigana undu uyu kabisa ni got tani guys there muona giti jetu gatigatu ilo ari shuma wadiritu do gatige ithero murenda kuningari mungijuraga no ninge mungijuraga ugabeku ngabeku kabisa ya so ya kwanza niyo moral sazini unasikia mazene zaneza achilia mazene unaamka unasikia Ho, nasikia we, nasikia hui. Subaru ya mabaru. Yeah. Kabisa mazejo. Before tuende kwa video, pia venye umesema hii karakter yako ni from your grandfather. Yes. Even the way you are dressed, gumboots na mfuto na kia. Uwani kwa kirakaka na now this is another part of you. Ume create out of. Ganiki ya DVD yaku, kwa adisia.
No, ginya. Na motonie gambuti eno. Motika moreke mono. Eno moreka. Hake do mogiona ai. Wa. Ah, kabisa mazi. Etangu moje kahiyo. Ana ite wa Nderitu. Eh, wa Nderitu to kugurira gambuti. Eh, eno ri. Ni sisi yako ni sisi amugunde kana sisi ndugacio ni riwa. Ngati ya ri. Ado meire besa ngiria. Akora wa murimo kure gwitagwo Mogadishu. Oh, e Mogadishu. Wa thungu. Abeta kaigatwo kure jibu. Mogadishu kiriwa ho gwitwa wa Nderitu. Yeah. Mogadishu kiri Africa. Where do we? You don't know. I don't know. I am a learned man. Oh, I'm so sorry. I'm so sorry, sir. I went to Ebakasi Security. I was a senior security guard. You're a big man. I am a big man. You don't joke. Yeah. Eh kabisa mazee jo tuone video nyingine mazee mkurugenzi mazee je kayo kana ida wa Nderitu afuruke reje shukuria mage muona na kuria mage wanake content ya biashara mtu wangu kwemuthenya wa gatano mutigaire hiti niasongorainire na mwendia wa barathi na mwendia wa ba athi river No. You are telling me nothing. Stupid you are. Go sit down. Na nego sokera na juge ugo gina ri apostle guku. No ahoria thitima icio. Oi guys. Jesus. Ni igoti riakwa. Igoti riu rena evidence ya kuingetie hau theinie. Tiga ikojekaga ugo mujekaga. Rena rita ria gatano murahura. This is the fifth time you are doing this to me. Na gera igoti. Igoti riri riakwa gina ni mwari tarorige. Nito mwitirie goima inya goime mone girira tatu thenge hakure ne tari hakure buri siemerogo enjoy yauke kabisa mazejo je kahiyo mudogera kuna content ya kuonlena ge kuona tia baba yo ongeda kunyona no uthie haria social media sio TikTok Instagram Facebook Twitter treatment Weko, ni Nderitu, weko tawe. Weko nore ure, maudu maria maragia kune ngemenya. Na YouTube. YouTube? Sio the NJ kahiyo. Yee. Na ugekia dao kenyo na. Kabisa. Na uke hurire thimu. Na ibaya gani weko oje? Yakwa? Yee, ya wira. Hatire mogo waja. Oh. 07. 98. 95. 52. 99. Ate 0K? Hatire mugwanja kenda inyanya kenda ithano ithano igiri kenda kenda kabisa mazee yes gulete rika hiyo utanadhesha nimesema mazee sasa zina challenge ya kwanza ni hiyo ku give up kuna mrasta kwa mtaani kuna dem kuna youtuber mtu kwa ile ana filima zake anataka kufanya vitu kama hizi ndio ina moral ugemwe rata ya baba yo kulingana na constitution ya mutuuri section 65 of the United States of America ala Yugete ogekagera mathina wihoke Jehova. Ala. No? Wakeri. Tia kuga grafu yaku ni njore no racoride. Kaunti government dirato he mawira. We vere. Kabisa mazee. Dukana uga gotire mawira. No ogerie ngina guthondeka gambuti gucinirira gambuti tas. He mundu ri wacinirira gambuti. Asa gotire. Gotire. Kana nginya guthondeka earphone. Yes. Kana ku repair earphone. Na makuage kama iki ndona ni okuaga gaku ta monie. No ni ndo. No thie jero he igongona riho. Mie ya de tayari. Microphone ye haha. Kabisa. Yes. Kabisa mazee. Je kahiyo utana vesari. Mungu utumeta gidi mono mzae jesi yako wanyu. Ah, very good. Hemo hurita ngiagera gitio. Wetagwo Michael Kahiyo. My dad. Na my mom wetagwo Susan Kahiyo. Wa Kahiyo. Yes. My brother Joseph. No mama iguwa Jose mutumi wake itago Grace na kanaga kake itago Tracy my brother itago Kim na bebe yake itago Tabi na kanaga itago Tashley yes guys ya gatatu my sister itago Jacqueline itago tani Jacqueline itago Jacqueline
Jacqueline. Na mudhuri wake aitagwo Wiza. Wa gifted lens. Kabisa. Githunguri. Yes. Na kana kawe ya wito Jasmine. Jasmine. Joka dega hivye. Rea la ini live live. Waka diga ati. Kabisa maze. Na gere kia fiu. Gave ye mafans makwa moze. De mene tiga ne inyue woi. Ye? Tinyo mwa guwa. No tiga ne inyue di gire ha. Mwa kwa hivye. Adwane ya diya mafans makwa moze. Tiga ne inyue. No tinyo mwa guwa. Dagera express with my hand. Daki nya. Tiga niyo. Tiga. Tiga niyo. Patia ni use kazi bana. Kabisa mazee Joe. Kila mahali mazee ni jeka hiyo. Facebook, Instagram, YouTube mazee. Facebook ni jeka hiyo. Iza mazee, iza content creator kwa leo social media. Bende ya brewa kuna dhima baba yo. Wena mwudu mwela uko nemo shie. Jablesiation. Kuna nge baba yo. Kabisa mazee. Na tukienda break toko dikane tukirudi. Tunashwa kana besha. Chukua simu yako Mpesa. Paybill number 57090. Account okwa dekade mwayake. Ihari ha besha wekere. Shiringi minogo keda na keda. After the break, Tukirudi Manze, the first winner, 150,000 shillings, just like that. Kabisa Manze. Yes. Jeka hiyo. Mena wukone kwa rere mboka. Wukone kwa rere mboka. Na heke ulia mwari ya. Keko! Mwari ya grams. Mwari yao. Grams mwaga nara manvago. No mo hiyo. Nenye ka hiyo. Ah. Oh yes. Etakate ka hiyo. Grams Morgan na Roman Vago. No mo hiyo. Auga ni kahiyo. Facebook Kameme TV Kenya. Page ni aje kahiyo. Je the Alpha wajiko wake Rodhia. Page ni Amoch mazee. Tikivoka lazima mazee. Tuangalie comments kadhaa. Kabisa. Eke mzae ngoma tukule GI. DJ GI the Alpha representing Nakuru County. TV.